na hakuna mtume yoyote ambaye kwamba alofanya kazi ya da'wa na walileta kwa kazi hiyo ila alipambana na shida hizi na zile. Kwa hivyo da'i popote alipo ajue ya kwamba atafikwa na misukosuko na shida na maudhiko na makero haya na yale. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi ya kwamba wale watakaoifanya kazi yake kwa ajili yake yeye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalinda na atawahifadhi. Wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz alladhina immakkannahum fil ardi aqamu as-salah wa atu az-zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wa lillahi 'aqibatul umur. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kwa hivyo kazi ya da'wa ni kazi ya wajibu kila muislamu na kila mtu kwa daraja yake na uwe kuelewa kwake na uwezo wake. Ikiwa wewe ni mume au baba nyumbani, lazima usimame na al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Ikiwa wewe ni imamu au khatibu msikitini, lazima usimame na al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Ikiwa wewe ni kiongozi mahala popote, ni msimamizi wa jambo lolote, lazima uwe na sifa ya al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amri ameto waltakum minkum umma yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar kisha wa ulaika humul muflihun. Tukitaka falah na mafanikio, lazima tuwe ni watu ambao kwamba kulingania watu katika mambo ambayo kwamba mazuri, mambo ambayo kwamba ni mema, mambo ambayo kwamba ni yaheri. Waltakum minkum umma yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf, lingania watu katika khairi na kuamrisha mema, kuamrisha mema yale ambayo kwamba mazuri Mwenyezi Mungu yuradhi nayo uyamrishi. Wa yanhauna 'anil munkar, si jambo la khiari. Waltakum minkum umma ni amri, allamu lamu al-amri kama anavyosema yenyewe, waltakum minkum umma yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, na kukataza maovu. Ya'muruna bil ma'ruf, kila jinsi ya jambo ambalo kwamba ni zuri. Wa yanhauna 'anil, na kila jinsi ya jambo ambalo kwamba ni chafu bofu. Wa ulaika humul muflihun, wa ulaika humul muflihun, hao watakuwa na msimamo huo, kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu kama hiyo, hao ndio ambao kwamba wenye kufaulu katika dunia na akhera. Kwa hivyo lazima tuwe ni umma amira da'ia ila alkhair, amira bil ma'ruf nahia 'anil munkar. Umma uwe namna hiyo, kwa kila mtu kwa uwezo wake. Sababu yaliyoko nyumbani kwako unayojua ni wewe na mimi, tukua dhauri yako pale kufanya kazi kama hiyo. Ukiko msikitini, yale mashakili yale kumsikitini unayojua ni wewe kama imamu na khatibu, lazima utukue dhauri yako. Pamoja na kwamba watu tulivyo vito ni vigumu, wengi kati yetu sisi tunapurukushani katika kupanana taujihati, kulekezana katika yale ambayo kwamba Allah anayataka na yale ambayo kwamba hayataki. Hili tufanyeni ni sawa, hili tusifanyeni si sawa, lakini kila mmoja pengine huenda na fikira zake na mawazo yake, lakini isiwe ndiyo sababu ya kuchoka. Sababu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutoka mpaka katika zile anfasul akhira, pumzi zake za mwisho. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutbatul wida', baada ya kwamba umri wake umbakia mfupi, awauliza masahaba zake, ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, je nimefikisha? Walisemaje? Umefikisha Rasulullah, ballaghta,
alinua mikono akamwambia Allah, Allahumma fashhad, Mola shuhudilia kwamba nimefikisha. Kwa hivyo na wewe fikishe, na wakati wote ukipata ambalo kwamba la kulifikisha nyumbani kwako lifikishe. Na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, walikuwa wakaenda kwa mtume wakisoma aya 10 zisizozidi, wakizifahamu kuzisoma maana yake, kisha wakizitumia zikifanya na kazi majumbani mwao, kisha ndio baadaye warudi tena waongeza aya ngapi. Ndio ukaambiwa sahaba pangine mmoja amekuja kusoma suratul baqara kwa muda miaka 8, amesoma sura moja suratul baqara ambayo kwamba haifiki juzu mbili na nusu kwa miaka 8. Kwa sababu ya nini? Kusoma kisawa sawa, kuzingatia kisawa sawa, na kutekeleza yale yanayomo ndani. Na ndivyo inavyotakikana. Sababu leo mtu hatoisoma Qur'ani atakuwa tayari ameingia katika neno la Allah aliposema, Rasulullah aliposema katika kwenye Qur'ani, Qur'ani eleza, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ikiwa wewe hutoisoma Qur'ani utakwenda kushtakiwa na mtume Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama. Ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Pia ikiwa utaisoma Qur'ani usizingatie, vile vile utangia katika shtaka la Rasulullah. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ukaisoma ukaizingatia usifuate, pia utaingia katika mashtaka ya Rasulullah. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, bimaana mwenye kuisoma Qur'an asiyeisoma Qur'ani ameigura Qur'ani. Man lam yaqra' al-Qur'ana faqad hajara wa man qara'ahu wa lam yatadabbarahu faqad hajara wa man qara'ahu wa tadabbarahu wa lam yattabi'ahu faqad hajara. Usipoisoma umeigura, ukisoma usizingatie umeigura, ukisoma ukizingatie usipoifuate umeigura, yani umeihama Qur'ani umeitupa. Utangia katika shtaka la Rasulullah moja kwa moja mbele ya Allah ala ru'usi al-khalaiq. Rasulullah sema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Sasa ikiwa tuambiwa hivyo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe hali gani katika kusoma Qur'an? Tuwe vipi? Tuwe vipi katika kusoma Qur'ani na tuathirike na Qur'an? Tusome Qur'ani kama alivyoamrishwa mtume, warattilil Qur'ana tartila. Isome Qur'ani hali kadhalika iwe ni yenye kuzingatiwa. Isome Qur'ani iwe ni yenye kufuatwa. Na ndio kaona Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasoma Qur'ani na Qur'ani ya muathiri, na asikiwa na huku wa nguruma na nini? Na mgurumo wa kilio. Kana lahu azizu ka azizil mirja. Tafikiri ni lejungu la lawia na kutokota. Rasulullah shaki limemshika. Sababu azingatia mambo ya motoni, azingatia mambo ya peponi, kisha akisawirisha na yeye yatakuwaje mambo haya. Pamoja na kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba aliyokuwa mahala peke yake, lakini na mara nyingi akifikiria ummati wake. Sababu ni arrahma almuhdat. الرحمة المهدات وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم حقوجا قواجلي نفسياك ولا حقوليت قواجلي نفسياك أميليت قواجلي أمة. هذا سكي قيامة وقت وفتوكنا زازا زفزا كلم تومي أكين ريو أسماج nafsi nafsi ende ni kwa nani? Kwa fulani. Enda kwa fulani, enda kwa fulani mpaka afikie nani? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye peke yake ndiye atakayesema
أمتي أمتي صلى الله عليه وسلم أمتي صلى الله عليه وسلم أكفكري أمتي واكي wako vipi na watakuwa vipi na watakusha mwisho gani. Kwa hivyo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimweka daraja ambayo kwamba haifanani na mtu mwingine. Hakuna yoyote atakayekuwa anashaka na kwamba Rasulullah wal insanul kamil. Na ukiwa na shaka ya hilo basi pia kuna shaka kwamba mimi ni mwanadamu au si mwanadamu. Sababu wako wanadamu wanaotembea waonekana kwamba ni wanadamu lakini hawasi wanadamu. Insanu hayawanun ala surati al-insan, ni hayawani yoyote katika mahayawani, aweza kuwa ni punda, aweza kuwa ni ng'ombe, aweza kuwa ni ngamia, aweza kuwa ni mnyama yote, aweza kuwa ni nyoka, lakini ala surati insan, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba hazingatii maamrisho, ni yapi akayatekeleza wala makatazo, ni yapi akaepuka. Na hivyo Rasulullah hakuwa hivyo na hataki wafuasi wake wawe hivyo. Kwa hivyo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huyo. Kisha subhanahu wa ta'ala atuonyesha ya kwamba yeye hakuleta kwa ajili ya jamaa zake, bali aliletwa rahmatan lilalamin, kafatan linnas, kwa watu wote bila ya rangi ya ubaguzi. Ndio ukaona katika hauzu huu walikuwa pamoja na mtume na karibu na yeye Sayyidina Abu Bakar alikuwa pamoja na nani? Na Rasulullah, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali na wengineo kina bila jamaa yake mtumi. Alikuwa jamaa yake Suhaib ar-Rum, alikuwa jamaa yake Salman al-Farisi, alikuwa jamaa yake. Ina maana kwamba rahmatan lil'alamin wa kaffatan linnas. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye kwamba akifanya da'wa kwa hikma kufuatia amri ya Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Alitumia mbinu hizo na ndio akaweza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwakusanya watu kabila zote rangi zote. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufupiliza kwamba ule ukamilifu wa utu wake na ubinadamu wake, Allah atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni chenu kwa mtume Mwenyezi Mungu kiigizo chema, ikiwa mtakumuigiza muigizeni yeye Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi da'watihi ni uswa hasana, fi muasharatihi ni uswa hasana, fi hukmihi katika hukumu zake kutoa uamuzi ni uswatun hasana, fi adlihi, fi tawadhuhi, fi ikhlasihi, fi nushihi, fi talhiyatihi, katika mambo yote Rasulullah la Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum allamu lamu muatiyatun lilqasam. Naqad ni harfu gani? Tahqiq. Na kana ni katika al-af'alu daimuma, milele, ya kwamba Rasulullah awe ni kigizo chenu. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasana. Wa man huwa Rasulullah? Ma al-murad bihi? Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio kaona ikaja ile fikra ya ibtalu at-tabanni. Wakati mtume amemlea Zaid bin Harith, akaoa mwanamke mkubwa katika wake wa Kikureishi, kisha ikatokea masala ya kuepukana, ikawa Rasulullah ndiye amuoe, kama lilikuwa zito kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam.
lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameamua hilo liwe ikawa Rasulullah lazima alifanye. Akasemaje? Falamma qala Zaidun minha wataran zawajnakaha. Aliozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alikuwa qadhi, ndiye alikuwa wali, ndiye alikuwa shahidi, ndiye alikuwa kila kitu. Hakuitwa wali hapo wa mke wala hakuitwa mashahidi. Falamma qala Zaidun minha watara zawajnakaha. Allahu akbar. Hebu soma tarehe za mitume wote, ni nani aliozwa direct na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna namna, lazima tukubali kwamba Rasulullah Muhammad huwa al-insanu al-kamil. Ilipokuwa ni masuala ya yule mwanamke aolewe na Zaid, yule mwanamke atashingo nani kwa maana kabila lake ni kubwa, Zaid kabila lake ni la chini, kati ya shingo nani kwa maana yake ataka hata ikateremka ya wa makana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kwa hiyo Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam hali zake ni kama hizo. Mtume alikuwa ni mtume adilifu, hakuwa mbaguzi wa rangi sallallahu alayhi wasallam, wala hakuwa ni mtu wa kuangalia jamaa zake kwamba ana batili ampe haki, na yule ambaye kwamba si jamaa yake ana haki ampe batili. Hapana. Ukitaka kujua dalili hayo ni mengi na wakati hujuruhusu. Ali mmoja katika wanawake watukufu wa Madina, imraa mahzumia, aliiba hakuiba? Litokea hilo. Sasa ikawa hakuna namna, sharia ya mtu akuiba ufanywaje? Katwa mkono. Na ndio Uislamu unavyotaka, ndio Uislamu unavyotaka. Na kwa sababu ya kukosekana maamrisho ya Allah kutekelezwa katika dunia hii, ndio ukaona kila sampuli ya vituko. Tukaona kila sampuli ya vituko, mambo ambayo kwamba mazito mazito, mabaya mabaya. Kwa uchache kwanza dunia imepata watawala majauri kabisa, dunia mzima walotawala ni majauri, hawana fikra hata kidogo na wale ambao kwamba ni raia zao. Kila mmoja angalia maslahi yake. Watawala wote kulluhum la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa ni hakim, mtawala muadilifu. Ilipotoka habari ya kwamba huyu mwanamke sasa lazima akatwe mkono, na aya iko wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma jazaan bima kasaba nakala min Allah. Jamaa, tufanye vipi mwanamke avuke salama asikatwe mkono? Huyu mwanamke mkubwa kabisa, mkabaila huyu. Sasa atume yule ambaye kwamba mwezae, enda kazungumze naye. Nani? Hibu ibn al-Hib. Mani huwa? Zaid ibn Harith. Katuma Zaid kwenda kuzungumza na mtume. Basi mtume alimwakia akamwambia, atashfa'u fi hadd min hududillah, unakuja kuombea katika adhabu ambayo kwa Mwenyezi Mungu ametoa amri itekelezwe namna hiyo. Waimullah. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu mtume akasema maneno makali, innama halaka man kana qablakum, lilowangamiza walokuwa kabla yenu nyinyi, kana idha saraka fihimu sharifu tarakuhu, akiiba yule ambaye kwamba ni mtu mkubwa walikuwa kimwatilia mbali, wa idha saraka fihimu dhaifu aqamu alayhi alhadda. Ikiwa ni mtu mnyonge huyu lazima tukule hatua, apijwe faini, akauzwa yeye na familia yake nzima, hawezi kulipa faini, au afunge kifungo ambacho kwamba kisichokuwa na hisabu. Ni mnyonge sababu mtume Rasulullah asema, asemaje? La usaraqat fat, sikiza uadilifu wake, sikiza isma ila adlihi sallallahu alayhi wasallam wa ila hukumihi alhazim alhasim. La usaraqat fatimatu bintu muhammadin, la usaraqat fatimatu bintu muhammadin la qata'tu yadaha. Law angaliba fatima mwanangu bula minni bintu Muhammad,
la qata'tu. Kuna uadilifu zaidi huo. Leo ukiwa ni mtu wakubwa, utakalo ufanya, utafanya mambo atakusha. Ikiwa ni kupata haki upati, ikiwa ni batili itakuwa wewe ndiye mwana mbele na utakubali kila kitu. Wakati turuhusu, lakini tufahamu ya kwamba Rasulullah kana insanan kamilan. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba mwanadamu alokamilika, sababu alikuwa akenda katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu kuyatekeleza na makatazo kuepuka. Na tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie, tujalie mna alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe khairi duniani na akhira inshallah. Wenye haja wakidhie, wenye maradhi Mwenyezi Mungu awape shifa inshallah. Walokwenda safari kwa shughuli zao, Mwenyezi Mungu awasaidishie, awafungulie. Watoto wetu ambao kwamba wanaendelea kumaliza mitihani, Mwenyezi Mungu awape matokeo. Kwa kilasi ya nane waliomaliza na wafomfu wanaoendelea, Mwenyezi Mungu awape matokeo ambao kwamba ni mazuri, na atupe khairi duniani na akhira, na atujalie ni wenye kujipamba kwa sifa za nani? Za Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.